Naam, kauli mbili ambazo ameweza kuzitoa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally wakati akiwasili katika ardhi ya Tanzania akitokea nchini Eswatini kucheza mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika kufuzu hatua ya makundi dhidi ya klabu ya Nsingizini na kupata ushindi wa magoli matatu. Amezungumza kauli mbili ambazo zina ukubwa na uzito. Ila kauli ya pili huenda ikawa na uzito au isiwe na uzito pia. Na unajua tuna depend na namna ambavyo watu tumezoea kuyapokea mambo. Tutaanza na kauli ya kwanza ambayo ameizungumza Ahmed Ally, na hii inawahusu wana Simba, afu kauli nyingine aliyoizungumza inawahusu na upande wa pili kwa maana ya wapinzani wao ambao ni Young Africans. Amewakejeli, amewatania au amefanyeje, vyovyote takavyokuwa. Wewe naye pia una uwanja wa comment, unaweza kaweka tu comment yako hapo. Florence Renatus pamoja na Hassan Saddam tuko tayari kuweza kukupa taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, lakini kubwa zaidi lazima nikukumbushe kuhusiana na Jaba Air Solution, mabingwa hao wa kusafirisha bidhaa zote kutoka Guangzhou China mpaka katika ardhi ya Tanzania. Naendelea kukukumbusha ya kwamba kwa usalama wa mzigo ambao unataka kuuagiza kutokea katika ardhi ya China kuja katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi nakukumbusha ya kwamba watafute Jaba Air Solution. Hawa ni mabingwa katika kusafirisha bidhaa zote ambazo wewe utaziagiza, hata kama utakapokuwa huko China unataka kuzituma kuja katika ardhi ya Tanzania, basi hawa ndio bora katika hilo. Lakini Jaba Air Solution wametukumbusha kwamba tuambie watazamaji wa Dar Sports ya kuwa wale ma gentlemen na wale ma sister, ma beautiful girls, tukisema ma sister du kuna wengine wapendi haya maneno, ma beautiful girls pamoja na ma handsome boys ambao mnakuwa kule katika ardhi ya China, mnataka kufanya muonekano wenu uwe mzuri, Jaba wako kule. Wana barbershop ambazo zinakufanya uonekane soft, uonekane mzuri. Inaweza kawa lugha nzuri ya kuzungumza hivyo. Bana, nimekukaribisha tena ndani ya Dar Sports. Asante Saddam, uko vizuri? Niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hofu kwako tu. Salama. Niko vizuri, ni wakati mwingine tena. Mtazamaji wa Dar Sports anatamani kujua ni nini ambacho kimetuleta mbele ya screen yake. Nimemwambia tuna kauli mbili kubwa. Kauli ya kwanza ni Ahmed Ally ambaye ameizungumza. Hii imeenda kwa kauli nyingine inaenda kwa watani wake. Nimeona watu wameposti sana, wengine wamesema ni kejeli, wengine wameona ni matani. Vyovyote takavyokuwa, na sisi tutajadili kwa namna yetu. Bwana, na mtu na anaruhusiwa kuweka yeye amelipokeaje hizo kauli na kwenye uwanja wa comment pale chini. Yeye hizi kauli amezionaje? Bwana, tunaanza na kauli ya kwanza ambayo ameitoa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally, na hichi ndicho ambacho amekizungumza. Pako wawekee watu waweze kutazama vizuri. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa tunalipongeza benchi letu la ufundi chini ya meneja mkuu Dimitar Pantev, ambaye ndani ya kipindi cha muda mfupi tulimkabidhi mfupa mgumu, lakini ndani ya kipindi cha muda mfupi ameweza na amefanikiwa kuibadilisha Simba, na hatimaye jana kila mwana Simba ameiona Simba ambayo aliitamani kwa miaka mingi. Hizi ni wiki mbili tu ndizo ambazo Dimitar amekaa na timu yetu, na tumeona mabadiliko makubwa kweli. Unaweza kusema kwamba amekaa na hii Simba kwa muda wa mwaka mmoja pengine, lakini ni siku 14 tu, kuanzia tarehe 28 mpaka mechi imefika tarehe 19, unaiona Simba ikiwa na mabadiliko makubwa kweli. Pira mikazo tumeliona, pira tatu tumeliona, pira la kibabe kweli tumeliona. Tumeona kasi kwenye timu yetu, tumeona pasi za uhakika kwenye timu yetu, tumeona mashambulizi mfululizo kwenye timu yetu, tumeona wachezaji wanacheza bila kuchoka kama mashine, tumeona wachezaji wakishambulia na wakikaba muda wote, na hii ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Hayo ndio maneno ya kwanza ambayo yametoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Anasema ya kwamba wiki mbili za Dimitar Pantev zimetosha kuwapatia ile Simba ambayo wao walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu sana. Lakini hiyo ni sehemu ya kile alichozungumza. Kule mbele Ahmed Ally ameongea maneno mengi sana. Akasema Dimitar Pantev kwanza hajafurahishwa na ushindi ambao Simba kaupata. Ameupata goli 3 ugenini. Amehuzunika sana Dimitar Pantev. Yaani amejisikia vibaya sana. Na kingine kwa namna ambavyo Simba sasa hivi inacheza, anawahurumia wapinzani wanaokuja mbele yake. Mimi naamini moja ya kitu ambacho kikubwa kimebadilika kwenye klabu ya Simba ni ujengaji wao wa mashambulizi. Ujengaji wa mashambulizi wa Simba ni wa ule siku zote. Kwa maana wanaanzia nyuma, pasi fupi
wanaenda mbele. Speed imeongezeka. Yeah, kilichoongezeka ni speed. Speed imeonekana, tunaona ule sharpness uliokuwepo sio kama wa zamani ambao ulikuwepo. Tunaona kama kuna kitu Jean Ahoua alikuwa na wanyima wana Simba zaidi sana, alikuwa anakokotoa mpira kwa kumiliki binafsi. Tuliongea juzi kwamba saizi Simba wamebadilika, mtu akichukua mpira hana tena ile zaidi ya sekunde 5 mpaka 7 au 10 obviously ana mpira, akichukua mpira macho ameangalia mbele nani yupo kwenye nafasi anampa. Simba inaendelea kusema ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba imebadilika ambavyo havikuwepo mwanzo wakati tunaanza na huu msimu au chini ya Fadlu Davis wakati anaanza msimu. Kwa ni maboresho ambayo tunaendelea kuyaona, lakini inaweza nikapingana na kauli kwa sababu ile ni msemaji. Sio dhambi kuzungumza na watu wake kuambia kwamba Simba yao wanaoitaka wanaiona. Ndio kasema kwenye safari ya ahadi zote, tunasema nchi ya ahadi, si ndio? Kwenye nchi ya ahadi zote tunaanza kutembea na zile labda kanuni kuelekea kuitafuta nchi ya ahadi. Pala akisema hivyo kwenye safari ya nchi ya ahadi ya Simba kama wanaelekea. Ni naomba nisiwakosee radhi Singizini, lakini nisiwezi kusema kwamba walikuwa ni mshindani sahihi mwenye kipimo halisi cha mnyama direct kusema kwamba rasmi sasa mpira wangu nimeuona. Siwezi kukosea mpira heshima yake, lakini Singizini hakutoa ile impact kubwa mnyama Simba Sports Club kusema kwamba competition ni kubwa kwa Simba. Competition ni kubwa kwa Simba kusema kwamba direct sasa Simba rasmi amejipata. Hapana, tunasema tuendelee kuwapa muda kwa sababu ana mechi 3 mkononi amezishikilia. Ana mechi dhidi ya Azam ambayo itakuwa ni tarehe 2. Kidogo ile mechi competition ya Azam naweza nikasema ikawa ni uzito. Ana TRA United tarehe 30 katika ugenini Al Hassan Mwinyi Tabora, si ndio? Kwa una maana hizi michezo miwili ya mbereni kidogo kiachana na huwa tarehe 26 wa marudiano ambao tayari pressure yake inakuwa ndogo kwa sababu wa nusu yake washaimaliza kule, japokuwa bado, lakini nusu yake washafanyaje? Washaimaliza. Aggregate ya goli 3 ni nyingi sana kuja kuzitafuta. Yani Singizini aje mfunge Simba goli 4. Aje mfunge alafu sasa imagine kwenye full house ya Benjamin Mkapa na unavyowafahamu ni kama game imeshapoteza mvuto tuseme. Ni kama game imepoteza mvuto, lakini usije katia. Kuna nataka nikukumbushe kitu. Walikuja jamaa wale kutoka nafikiri walikuwa ni kutoka na Jwana Galaxy, wakaja kufanya mabadiliko kama unakumbuka, walifanya mapinduzi. Kwa hiyo tusiukosee sana mpira heshima yake, lolote linaweza likatokea, lakini kwa namna moja ama nyingine Simba mguu wake mmoja ushafanyaje, ushatangulia hatua ya makundi. Ila hatuwezi kusema kwamba Simba ameshafuzu moja kwa moja. Ameshafuzu moja. Mimi naamini Simba kashafuzu. Masuala sio dakika 90 au baki nani nao nyie. Mimi naamini Simba kashafuzu. Kwa sababu hao jamaa wakija huku watakiwa kujilinda, wanatakiwa kufunguka. Na moja ya kitu ambacho nilikwambia siku ile kuhusiana na Singizini nilikiona kutoka kwao hawana ni speed ya wachezaji kwenda kutafuta mpira. Afu nyingine creativity. Whatever it is, yani kwenye timu yako unahitaji mtu ambaye ni msumbufu. Yani anaweza kumsumbua mpinzani. Safu ya ulinzi ya mpinzani. Young Africans wana Pacome. Yani Pacome ni mchezaji ambaye akiwa na mpira mnamfuata hata watatu. Yani ni msumbufu. So yani ile dribbling skills yake ina effect kubwa mno kwa uwanjani kwa mpinzani. Simba wana Mutale, Simba wana Mpanzu, sasa hivi wana Nio Maema. Hata Kibudeni si pia ana hiyo effect. So unaelewa kwamba haijalishi wapinzani watakuwa wana safu bora ya ulinzi kiasi gani, lakini lazima upate ule mchezaji ambaye atakuwa ni msumbufu, kwamba ni akiwa na mpira watu watakuwa wanamkimbilia kwenda kumfuata. Spaces patikane, wengine wafunguke waende wakashambulia. Lakini ambacho kikawa kinawaathiri zaidi ni ile uharaka wa Simba kwenye kutoa pasi. Ukawa na effect kubwa sana kwao. Yani anatoa pasi moja, mwingine anakimbia, kashaingia kwenye position hivi. Sasa wenyewe mpaka waende wakafanya ile coverage. Wako very slow. Kitu ambacho kwa kinawapa uhuru wachezaji wa Simba kufanya kile wanachokihitaji. Ukiangalia hata goli la pili kama sio la tatu, ukiangalia pasi ilianzia nyuma yani. 1 2 3 4 pasi ikapiga kwenda kwa alikuwa ni Kibudeni kama sijakosea. Kama sio Kibudeni nafikiri ilikuwa ni goli la pili. Yes. Ile pasi ilipigwa, kuna mchezaji mmoja wa Singizini alikuwepo. Yani alikuwa na uwezo wa kublock ule mpira. Ilishindikana yeye kufanya vile.
Kwa hicho ndicho ambacho sasa sasa ukuta mwalimu anaweza kafanya labda maboresho, labda ameona kilichotokea kwenye mchezo wa kwanza kwamba labda walizidiwa sehemu fulani, kipindi cha pili sasa ambacho ni dakika 45 nyingine au 90 hapa Benjamin Mkapa wakaja na maboresho makubwa na tofauti, tukashangaa game inabadilika kwa nature ya Simba alionayo. Na sio unanielewa? Yaani kuna sehemu tusimuume meno eti sio eti mpira dakika 90 sio mpira mpira dakika 90 wapi? Yaani wale waje wachomoe goli 3 wafunge Simba goli la 4. Bwana, mtazamaji wa Data Sports, pengine naona mawazo yako mengine. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hassan Saddam, anayeheshimu dakika 90 to me for the first time kwenye maisha yangu ya kupenda mpira. Siendi kuziheshimu dakika 90 za Simba dhidi ya Singizini. Simba anafuzu kwenda hatua ya makundi na anafuzu tena kwa ushindi mwingine mkubwa sana. Bwana, tukamsikiza sasa Ahmed Ally. Kauli ya pili. Na wakiwatania sasa. Mimi nimeona maneno, wengine wanasema ni kejeli, wengine wanasema ni matani, wengine wanasema ni dharau, wengine whatever it is. Kila mtu ana mawazo yake. Sasa kwanza msikilizaji yeye awekewe, alafu yeye atatoa maoni yake kabla sasa tujatia ya kwetu. Sawa. Maji, umekutana na ndugu zako hapa, naona mmefika kwa pamoja. Nasema umemnyanyasa sana. Nacheka sana, umemcheka sana akasema mimi wala hata sishughuliki na mambo. Akasema umempelekea moto sana ndani. Mimi hata sishughuliki na mambo. Kwani wao ni wao? Sasa hivi ni wao. Mimi ni swaiba yako. Kalalamika sana, umempelekea moto. Ni wao waliovaa kijani. Mimi nilijua ni chama tawala. Wanatoka kwenye kampeni, sikujua kama ni wao. Si sijaona. Matokeo yao umeyapata? Matokeo yao nimeyapata kaka. Mbona kizuri? Mbona uzuri? Sio jambo la kuchekesha. Lakini si ndio dua zako? Zimeanza kujibiwa. Anasema yeye alijua kwamba ni watu wa chama tawala na wanatoka kwenye kampeni. Bwana, mmoja ya kitu ambacho wanatamani sana kwa Ahmed Ally, wala nisiwe mnafiki, natamani sana kumuona Ahmed Ally Simba yake inafanya vizuri sana, ili watu wamuenjoy sana Ahmed Ally. Yaani Ahmed Ally akiwa kwenye furaha, nadhani ndo anatuonesha yani vituko vingi sana tofauti hata akiwa kwenye huzuni. Yani akiwa kwenye furaha Ahmed Ally kuna vitu anazungumza unabaki kucheka. Ni miongoni mwa wasemaji ambao ukiingia kwenye press yake au umebahatika kukutana na press yake, siku ukikuta press amenuna mpaka watu wanaje kujiuliza ni Ahmed Ally kweli. Yaani hata waandishi wa habari wameshamjua. Unaona hata mwandishi wa habari alipomuuliza, bwana umeona ndugu zako hapo? Yaani anafaa kama ajui. Sasa amenikumbusha ile story ile siku ambayo jezi zimevuja. Ahmed Ally akawa anaelezea kuhusiana na jezi, akasema ile jezi ikasimama yenyewe ikajitetea. Iliweko kwenye corridor za choo. Bado ikasimama ikajitetea. Sasa bado imepigwa picha kutumia simu sio yenye ubora, yenye ubora. Bado si ikajitetea. Ikasimama ikajitetea. Sasa just imagine ile nembo ile jezi ilisimamaje vile yenyewe ikasimama ikajitetea. Ndio kama hichi sasa alichokizungumza Ahmed Ally. Kwamba yeye alijua ni watu wa chama tawala kwa namna ambavyo rangi zao zinafanana. Of course mimi kwangu nimeona ni sehemu ya utani. Watu kama Ahmed Ally tunawahitaji sana kwenye soka letu. Tuendelee kufurahi. Hata Alikamwe naye alipoulizwa asema yani wakati tumeshuka nashuka naingia airport na wakuta majirani zetu tunatoka kufungwa, lakini afadhali nimemwona mnyonge wangu. Yani naye pia amejisikia kwamba nimeona naye mfunga na mimi mnyonge wangu, japokuwa nimefungwa huko nilikotoka, lakini nimefikia airport akasema dunia ni ndogo. Lakini nimeona kama vile Yanga hawana huzuni sana kiangalia wachezaji wao wanacheka wanafurahi. Hata Ahmed Ally kama yuko yani ni kama vile kilichotokea kule ni bahati mbaya, yani wanajua nini ambacho kinatokea. Nafikiri hiyo ni session nyingine tutakuja tujadili, lakini kauli ya Ahmed Ally of course ni kauli ya ushereshaji ya tofauti na wengine ambao wameichukulia ndo utani wa Ahmed Ally pamoja na Yanga yenyewe. Hata Yanga yenyewe kwa Ahmed Ally, na ndio nature ya soka la Tanzania. Yesu kwenda kumuuliza Ahmed Ally kitu cha Yanga akakujibu vizuri. Hapana. Hawezi, yani hawezi. Kwanza anakujibuje vizuri. Ndio maana hata wakati anaondoka kule wakati anaelekea Eswatini alisema
wakati aliulizwa yapi maombi yao kwa timu zingine, yeye akasema ajui yoyote. Akasema natamani zote zitoke. Kwanza alisema ajui yoyote, kwamba wale nao wanashiriki. Yeye alikuwa anajua kuna timu inaitwa KMKM ndo anajua inatoka Zanzibar nao pia inashiriki, na maombi yake ni kuona wote wametoka wamebaki wenyewe wana enjoy bwana. Pengine unaweza kuwa na mawazo tofauti, lakini ni moja ya kitu ambacho mimi nimekiona nikafurahi kweli kweli. Mmoja wa wasemaji ambao huwa wananifurahisha sana ninapomtazama ni Ahmed Ally, tena wakati ambao Simba yake imefanya vizuri. Yaani Simba inaweza ikafanya vizuri, mimi hata nisizungumze na nisimtazame kocha, inaweza nikamtazama baadaye, ila nimsikia Ahmed Ally ana entertain nini kwa mashabiki wa Simba. Japokuwa nimemsikiliza mmoja kiongozi wa Simba, yeye amesema kwamba Simba bado hawajaiona Simba yao nzuri. Wanapaswa kuendelea kujipa muda. Yeye Ahmed Ally kashamaliza kila kitu. Kashajimaliza. Yaani hiyo ndo Simba yao. Kwa hiyo fikia tu kufanisha Yanga wanatoka kwenye kampeni. Haya bwana. Asante kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Mimi pamoja na mwenzangu wa nguvu Hassan Sadamu. Hii ni Dada Sports. Asante pia kwa Jaba Hair Solution, mabingwa kusafirisha bidhaa zote kutoka Guangzhou China mpaka katika ardhi ya Tanzania. Punde nitakuja na ratiba rasmi kutoka kwa Jaba Hair Solution, kwa sababu tunaendelea kuwasiliana nao, wanatupa ratiba na sisi tunakupa ratiba. Ila ukihitaji maelekezo zaidi tunakupa mawasiliano. Utatafuta sisi Dada Sports kupitia social media zetu. Hapa kuna YouTube, lakini pia tuna Instagram na Facebook, unaweza ukatusearch huko na tutakupa maelekezo zaidi kuhusiana na Jaba Hair Solution. Pako asante pia kwa kuifanya kamera kusimama vizuri na kuonekana ngavu, na asante niseme tukutane wakati mwingine.